baada ya kufundishwa na FTMA, niliporudi nyumbani, nilianza kutekeleza hayo mambo nilisoma. Nilianzia na mambo ya land preparation, whereby nilitumia chiseling na sehemu ingine nikatumia lipi. Nikafanya mambo ya soil cover, nikafanya rain water harvesting, na pia nikafanya agroforestry. Alafu nikafanya crop cover, kusuia jua kali na tena kupunguza kwekwe. Alafu kitu ingine ni less irritation, ili nitengeneze mshanga. ISFM, kitu ninafanya ni compost manure. Vile na harvest maji, natumia gutters, niko na small tank. Ikijaza hiyo tank ndogo natumia, overflow inaenda kwa dam yenye natumia kwa shamba. Hizi practices ninafanya, sinanisaidia kwa mambo kadhaa. Kwanza ukifanya mambo ya minimum tillage, inasuia soil erosion. Huo mtalo unashikilia maji ili mmea usikauke. Ukifanya soil cover, hautatumia pesa mingi njuu ya kutoa hizo kwekwe, kwa maana hakutakuwa na kwekwe mingi. Alafu utatengeneza mshanga wako, hautatumia ile fertilizer sana. Miti ile nimepanda ya matunda inaniletea pesa. Wakati niliandaa ops sustainable climate smart agriculture, mapato yangu yaliongezeka, kwa sababu hapo beleni nilikuwa natumia pesa mingi kwa shamba yangu na nilikuwa napata mapato nduni. Lakini saa hii natumia gharama kidogo sana na ninapata mapato makubwa ama more use. Na hata kwa wakulima wale nafundisha kama FSC na wafuatilia vile wanafanya. Matarajio yangu ya siku ambazo zinakuja, ni hii shamba iwe the center of excellence. Wanafunzi na wakuwe wanakuja hapa kupata masomo na pia wakulima wangu.